Nah, aku udah kedua. Nah, bisa di aja. Ya, aku protect corona. So, nimetafuta binu, nikaona kuna binu nzuri ambayo tunaweza tumia kujikinga corona. Juu ya hivyo, kuna kitu nataka kuonyesha, lakini nzuri kwangu, lakini kijema ni nzuri kwenye. Maybe ni like all you share, nitajua mnanitoa. Hiyo kitu ni hii, inaivalia style hii. Na nimekuambia, you can shoot. So you can shoot to your friends. Naweza ongea kwa friends yako. Na inaweza kuwa mzuri sana kwa vile itakuwa juu ama itafurahisha wa Kenya ama sijui nitaenda, but mzuri sana. So, thank you, don't forget to subscribe, like, share and comment.